Nikwambia toka niko hapa nje. Njoo. Mimi nimekumisi bwana, wewe njoo au nigonge mlango mke wako atoke. Basi fanya haraka njoo nimekumisi. Wewe una matatizo gani kwani? Mimi nimekumisi sijakuona. Mnimisi? Sasa wewe nimisi tunaongea kwenye simu. Mimi siwezi kulala bwana bila wewe. Wewe akili vizuri una. Bwana mimi nimekumisi alafu hujanitumia hela. Ngoja kwanza, kwani wewe unajua vipi mama mtu? Achana na mambo bwana, mimi nimekumisi. Sasa unajua leo hujaniachia hela. Mimi najua. Wewe hujanimisi. Unataka hela. Sawa. Sikia sasa, takutumia. Kweli? Ndio. Nenda. Na usiponitumia, sio ndio? Nitarudi hapo. Nitarudi. Nitarudi. Ufungue huo kesho urudishi hapa. Hamisi. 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 Njoo baba. Ako Roma. Njoo. Nishaona vya kuona njoo. Yes, baba njoo. Vitu vya msingi hapa. Sawa. Asubiri hana yakumbia ya msingi. Mimi nilikuwa najiuliza. Ushanifahamu? Nilikuwa najiuliza. Kwa nini Kahamisi? Hajaza atangia hao eh? Ata watoto 9 huna. 9 huna, 9 huna baba. Nikajiuliza huyu ana shida gani na matatizo gani? Mkewe kizazi hana. Nilichogundua maajabu huna. Huna maajabu. Nakaa pale nusu saa. Kila nikisikiliza chaendelea nini huni usiku. Kila nikichungulia mmepanda mpaka juu mngeumia kwa ajili yako. Mango ni kwangu. Ehe. Nimepanda he. Kila nikichungulia, napanda kila nikichungulia, napanda kila nikichungulia, nasogea kila nikisikiliza. Chafanyika nini? Baba hakuna kitu nasikia wakoroma. Wakoroma. Hawe mke kuna muo wa nini? Kama kazi nkukoroma. Unajua maisha ya huku bara tofauti na maisha Pemba. Sawa? Maisha huku unabidi ujipange sana utafuta mtoto.
na mtoto ni gharama. Sawa kuna kuzaa, kuna sijui nini, kuna shule, eh? Hapa hivi sasa hivi kuna kulipia umeme, maji, unavyoona kama hivi tule, eh? Kwa kujikuzaa tukao tupange. Mpango wa kuzaa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi ni msiba huo. Mpango wa kuzaa? Yani eti kuzaa uwafananisha maji, sijui kuna nini, sijui umeme, sijui hasa umeme na kuzaa wapi na wapi. Baba, nisikilize uzuri. Hebu angalia kitu kimoja, nikutolee mfano. Huo ni raha wewe ukiona huyu mtoto kapita hapa akacheza remote, mtoto kapita hapa huyu karudi huyu upo huyu pale achezea, huyu kapangwa iwanya, huyu kafanya hiki, huyu kanampiga huyu, mara huyu kanampiga yule mtoto wa jirani, akisha mpiga yule mtoto wa jirani, jirani aje kifua mbele hapa. Baba, mtoto wako kanipigia mwanangu, tena kanipigia yule hasa, yule limempata. Huo ni raha na wewe unasema ah, mimi mtoto wangu hawezi kufanya hivyo. Mtoto wangu hawezi kumpiga mtu. Mwavana. Kushanifa mwavana jirani na jirani mwapigana si kwa sababu ya watoto lakini mtaa unapata kuchangamka na Hamisi ana watoto. Ana watoto Hamisi ana watoto lakini wewe huna hizo kakaangu. Hata watoto 9 wangushinda 9. Niangalie mie. Niangalie mie tena mie ni ndugu yako wangapi? Si wapili. Ndugu yangu naona unanitusi. Ah ah. Pata kushinda. Panishinde tena. Mm-hmm. Ah, mimi nilikuwa nakuelekeza tu usiendugu. Si ndugu tukakata ajenga. Eh, si tutafutia watoto familia ikuu yetu na familia kubwa ukisikia ah, mko familia ya Hamadi Mzungu. Si mimi ndio nimechukua jina la uko. Rahama familia Hamadi Mzungu ina watoto wengi. Sio ni familia kubwa hata ikitokea harusi wenyewe wapambana. Tuwe na familia uko ukue ndio ninachotaka. Eh, Kahamisi hicho ndio kitakacho. Huo mpango wa kuza huo ni ujinga. Unajua hakuna mtu asiyependa mtoto. Lakini sisi tumepanga paka mwakani mwezi wa 5 ndio tuanze kutafuta mtoto. Ah, bwana watu wanapanga kujenga bwana si mtoto. Usinifahamu? Wewe nikuulize swali. Tangia uhamie hapa ushawahi kugombana na jirani yoyote? Hapana. Tatizo huna mtoto. Hebu tafuta mtoto kama hamgombani nyewe. Huoni ha kila siku wajifungia ndani tu mgombane gombane kidogo watoto hao. Japo kwa mtoto wako kankosa watoto, lakini basi tusifikie mbali ukaona ah huyu bwana mdogo alifanya hivi yani tukana mimi nakwambia kweli. Kalale. Kama ndo wake una ndoa chama na kalale. Shamaliza. Nimeshamaliza lakini ujumbe umefika. Sema sitaki unichungulie tena. Asiji. Sawa. Siji nishakuona wewe si kama nazi. Amani. Nenda. Hata kushinda. Kama umekuja kwa ajili ya kuchunguza maisha ya watu. Hata kushinda. Hata mtoto 9 huna, hata 9, nenda. Nenda. Usigombane bwana si ndugu. Ushapa mzee ni ndugu sasa. Si ndugu sasa. Tusigombane nenda karale baba. Watoto 9 tu wakushinda. Atakatumia mibavu. Niangalie upate mtoto, achukue remote yangu, share achukue TV yangu, share huyu kaangusha TV, huyu kaangusha remote, huyu kachukua simu kanaipiga na chini, huyu kachukua hiki, huyu kaangusha hiki. Tena unapata mtoto mkorofi, anachukua mara huyu kawasha switch ajifanye fundi umeme hapo, kawasha switch kate kachoma nyumba yenyewe hii. Baba, huyu ndugu yangu mie kakaangu bure, ana mama pesa mbili. Niangalie upate mtoto, achukue remote yangu, share achukue TV yangu, share huyu kaangusha TV, huyu kaangusha remote, huyu kachukua simu kanaipiga na chini, huyu kachukua hiki, huyu kaangusha hiki. Tena unapata mtoto mkorofi, anachukua mara huyu kawasha switch ajifanye fundi umeme hapo, kawasha switch kate kachoma nyumba yenyewe hii. Baba, huyu ndugu yangu mie kakaangu bure, ana mama pesa mbili. Sisi ni wali kwa nyama, wali kwa banana, pendo tunalopendana. Sisi ni wali kwa nyama, jamaa Faidi huyo. Kumbe huyo mwingi, huyo asa mwingi. Jirani, njoo,
Kaona hivi tena. Mwenye nyumba mie bwana njoo. Au nimekosea tena njia. Hujakosea, hujakosea. Sie ndo wenye nyumba mtoto wa kike usiwe hivyo. Mtoto mna kwa mkali. Eh? Eh, shida yako ni? Sasa. Kumbe wewe mwingi? Jakuelewa. Mwingi? Tena si mwingi tu. Mwingi alafu wewe mweupe. Na nimekuchunguza hujajikoroga si kama ni mkorogo huo ukapaka ukorogo mkorogo ukapaka nini sijui maji ya mchele sijui kitu gani na kina ukipaka huo hiyo rangi yako. Kushanifa sasa mimi pesa nazo. Ziko wapi? Pesa nazo. Unaona gunia? Uh-huh. Eh? Umeliona? Kubwa hilo. Mimi ndo nimenunua hilo. Eh, nimeona napata shida kununua udogo udogo. Wanaenda nani mkaa udogo udogo kama kwa nini wanao udogo udogo nikaona nilete gunia kubwa ili watatumia tani yao na nitawaekea kila kitu mimi pesa nazo. Pole hela. Hela nazo sasa mimi nilikuwa ndo nataka nikwambie tu kwamba kama vipi nikupende au vipi utaki kama vipi nikupende tu na wewe tupendane. Mimi sitakupendana na mtu mimi nachotaka mimi hela. Pesa zipo. Pesa? Mm-hmm. Pesa zipo mimi ndo Hamadi Mzungu. Kama una hela fresh. Sasa kama una hela fresh ndo vipi? Kama una hela fresh ndo usijaelewa hapo kama una hela fresh ndo vipi? Kama una hela nipe na mimi nakupa. Unyumba unanipa? Ha. Sasa kama una hela kwa nini siku? Ah. Eh. Wewe nipe unyumba tu. Mshafahamu? Huyo mm-hmm. Usimjali. Huyo hana mpya. Kwenye huyo kabanga tu kodi yenyewe hatoi. Usimuogope bwana sio ndo wenye nyumba ndo wenye pesa. Lakini hata huyu sitaki ajue huyu. Hata mimi sitaki ajue. Eh, sitaki ajue. Kwa hiyo huyu mnoko mnoko sasa unisikilize uzuri. Sanga pesa. Mimi sasa hivi mimi naomba jua hata sasa hivi. Ah sasa hivi mimi nimechoka. Sawa sasa. Tuone baadaye. Poa ngoja nikuimbie kidogo mashairi kidogo ya mapenzi. Ya nini bwana? Subiri wewe, hujanijua mimi vizuri. Mimi ndo naitwa Hamadi Mzungu. Hamadi Mzungu ndo mimi. Embe baraka baraka hapa kidogo. Mapenzi kama majani yanapota kaumea. Yanaota jambani ni bila maji kumwagiwa. Ni kama ndege angani anapota kautua. Mapenzi kama majani popote pale umea. Mapenzi si ya Bakari, Ashura na Asumani. Mapenzi upo fumbwa na anayependa aoni. Mtoto unangozi na roro. Unanukia. Unipeleke basi kwenye madisco yale. Una hela? Zanzibar si tunaita Ntebe. Unipeleke Ntebe. Sababu ya kunywa pombe kali una hela, una hela. Pesa zipo. Basi ni nipeni kapumzike sababu nimechoka. Baadaye najiandaa na kufuata. Kapumzike sitaki ajue huyu. Sitaki mambo mengi. Mimi mtu wa siri. Sawa. Nitakuja baadaye. Afu nitapitia kule ukae barazani kama muda ule. Njoo kwambie jambo. Njoo. Unamwona huyu? Ukakaa. Huyu ni mjinga tu. Mshafahamu? Huyu tangia mwe mke hajampa mimba. Mimi tu na 9. Nataka nimuoneshe watu waishi vipi. Nataka nikutengeneze wewe. Nikupe mimba. Nipe mimi mimba? Alikwambia nataka mimba nani? Mimi nataka hela. Au umeka vijiti? Ah, mimi mimba msibebi mimba. Umebi? Ngoja uone kama umebi. Ah, mimi sibebi. Ubebi? Mimi nataka tu. Ubebi? Ah, sasa. Ubebi? Ubebi? Ah, umesema ubebi? Sibebi. Ubebi? Haya sawa. Nishamaliza mimi kama ubebi mimba sawa. Usipobeba mimi. Siba Hamadi Mzungu. Ela si unayo yakini. Pesa sipo bwana wewe, pesa sipo. Basi baadaye. Wewe mwingi. Baadaye. Haya. Hamadi Mzungu nitajijumie. Ndugu yangu, najua tunaishi kwa amani na furaha sana. Ila kuna jambo nimelisikia ama nimeliona kwa macho yangu. Hili jambo sio zuri. Sawa? Kuna watu wewe unawaingiza ingiza humu ndani.
au kuna mtu unamuingiza ingiza ndani na huyo mtu si mtu mzuri. Kwa mimi hilo silitaki. Ah. Ninashinda ukweli. Hebu jaribu kuelewa wapi. Huyo mtu ni nani au ni mtu wa design gani? Wewe hapa kuna mwanamke unakojaja naye. Ama unalala naye. Ka na huyo mwanamke anasifika huko mtaa wote huko huo mtaa wote mbele. Ni kaaba mkubwa. Sawa. Sasa mambo ya kabakaaba katika nyumba yangu mimi sihitaki. Kama unaweza uoe, kama uwezi basi usioe, usinete makaba makaba kwangu, nyumba inakuwa haina nuru bwana. Tubizi basi kusikiliza na mimi. Mimi nimesikiliza mbona. Lakini mimi ni mtu mzima. Na mimi sijaoa na siwezi kuishi hivi ninavyofikiria. Lazima nitakuwa na mtu. Itapofika wakati wa ndoa nitaoa. Basi ndio uoe. Lakini mimi kuniletea mtu sitaki. Kwanza leo nisimua. Kama nyumba hii ni kushinda, tafuta nyumba nyingine nyingine. Ziko nyumba kibao ambazo unaweza kukaa. Ngoja basi. Vizuri tunaokaleta makaba zako. Ngoja basi kwanza. Mbona fika mbali sana? Ina maana kwa sababu ya hili au kuna lingine lolote umelisikia? Au kwa sababu labda naandai kodi yako. Na kama nimeshakwambia hela yako nitakupa. Haya yote yanatoka wapi kaka? Kwa kodi sijafikia unaniyo. Mpaka huko ni kusema mimi nianze kukudai kodi, nianze kuleta hivi Sawa. Mimi ninacholilia hapa kuleta makahaba ndani kwangu. Ninacholilia hapa humu ndani kuna ndugu zangu. Sawa? Wataharibika. Kuna mke wangu ataharibika. Sawa? Kama wewe unaona ngumu baba, tafuta nyumba nyingine, kwani nyumba ya kwangu moja tu? Tafuta nyumba nyingine ambayo mtaweza mtaendana na wewe baba mwenye nyumba, mambo ukabakaba na yeye kama ulivyo ukabakaba, basi mtakaa. Mimi kama uwezi basi wewe ufanye uoe. Sasa umtaki vipi anakuja kwangu mimi na ndo sehemu yangu mimi ya burudani ile, mimi burudani napata wapi? Chumbani kwako ndio, lakini nyumba nani? Sio ya kwangu lakini chokochoko za au kwa sababu ya kodi yako. Nimekwambia nivumilie. Nipe wiki mbili nimekwambia nivumilie. Wewe kumbe una utu. Mimi nakuonesha utu, nimekwambia wiki mbili kaa. Sawa, kaa mwezi lakini yule msimtaki. Kaa hiyo mwezi usilipe kodi. Mimi yule simtaki bwana. Sawa. Kama nikushinda nyumba bwana, tafuta nyumba nyingine. Pamoja kuna na baya hapa. Ngoja nimuone.